Orera, cera, cera, orera, orera. Orera, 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 ndi kutapu. Nini kutapu nyamaza, ujilia cera. Nini kutapu. Babako ni manga. Mama, shauri gani? Mtutanga nalia tu kila siku, na muna hii. Kwa shauri ya? Njaa. Njaa kitu gani? Ya maziwa. Na babake? Babake si anafanya kazi, Kisumu. Na chakula? Hapeani. Nguo? Hapeani. Skruvisi? Hapeani. Na mimba? Anapeana. Peke yake? Hei. Anafikiria? Anafikiria kupeana mimba ni utamu. Na kumbe? Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu. Ni uchungu? Ndiyo. Kwa hivyo? Kwa hivyo wanaume afadhali murumie wanawake. Kusa? Sindiyo. Kamba ni uchungu? Hei. Naona ukiangalia nyumba mtu? Ukiona kama si nzuri ni ubongo yake. Ni akili yake? Akili yake ndio mbaya. Anafikiria? Anafikiria neno moja peke yake. Kupea mimba? Peke yake. Maisha? Ajui. Nguo? Ajui. Na mwanamke ataka namna gani? Mwanamke ataka atembelee nguo nane nane nane. Nane nane nane? Hey. Zote afae? Hapana. Maana yake nguo kubwa hii nane. Kamisi? Nane. Asikari wa geti? Nane. Wote? Nane nane nane. Wewe ndio? Wewe ndio mwanaume. Very nice, very nice. Wewe ndio mwana? Wewe ndio mwanaume. Kulikutembelea nguo.